Mimi sio tasa mfalme. Mimi sio tasa, unajisumbua bure. Kaa kimya. Duh. Sasa kama alikia anaweza kuzaa, si mfalme tupe mtu mkubwa kuzalia. Hivi natamani niuze falme yangu kwa ajili ya penzi lako wewe. Hapana. Ulifahamu fia kuwa wewe ni tasa. Wewe unamaanisha? Na mimi sitokubali. Nitapambana hadi mwisho. Unasemaje? Haitawezekana.